إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ndugu zangu waislam, katika neema kubwa alizotuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala ni neema ya Qur'an na Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja neema hizi mbili kubwa katika moja katika aya zake katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema: واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. كمبكيني نعمة ذا الله أليزو كنيمشين. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والسنة. نعمة أمبازو الله مكترمشيني أمبابو ني قرآن نسنة حديث زمتوم صلى الله عليه وسلم يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. مشني الله نجويني كوانبا الله أنجوا كلا كيتو. دوكزانغو إسلام katika neema hizi mbili, tuanzie neema ya kitabu Qur'ani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyofuta sheria zote za mitume waliopita. Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho kinamuongoza kila mtu. Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. الله سبحانه وتعالى سمع imekujieni kutoka kwa Allah nur na kitabu chenye kuweka wazi kila kitu. يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات الى النور باذنه ويهديهم الى صراط مستقيم. الله سبحانه وتعالى akikisifu kitabu chake hiki, kitabu ambacho kinaongoza watu kwenye njia iliyonyooka, njia ambayo kila Muislamu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara anaposoma suratul Fatiha, iwe ndani ya sala au nje ya sala. Wayahdihim ila siratim mustaqim, kitabu ambacho kinawaongoza watu kwenye njia iliyonyooka, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoihimiza na kuiamrisha tuifuate. Ndugu zangu Waislamu, kitabu hiki cha Allah ni shifa lima fi sudur, ni dawa ya maradhi yaliyo katika nyoyo. Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala hiki Qur'an
ndio hujjatul baligha, ndio huja yenye nguvu kwa watu. Ndugu zangu Waislamu, kuna aya nyingi katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anazozisifia kitabu chake hiki kitukufu Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul inna hadhal qur'ana yahdi billati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adaban alima. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwa. Qurani hii inaongoza watu kwenye njia iliyonyooka, njia ya sawa sawa. Wa yubashshiru almu'minin, Qurani hii inawabashiria na kuwapa habari za furaha waumini waliofanya amali njema. Wa yubashshiru alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Qurani inawabashiria waumini waliofanya amali njema kwamba wana malipo makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah, na kwamba wale wasioamini akhira a'tadna lahum adhaban alima. Allah asema tumewaandalia adhabu ngumu, adhabu kali yenye kuumiza na kutia uchungu. Ndugu zangu Waislamu, wajibu wa kila Muislamu ni haki ya Qur'ani kwa kila Muislamu kuisoma na kuzingatia kitabu hiki cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibu wa kila Muislamu, huu ni wajibu wa Qur'an ala kulli muslim, kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kusoma maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala ya haki. Fi sahihi Muslim an Abi Umamah al-Bahili radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اقرأوا القرآن اقرأوا القرآن اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. سوميني قرآن أمري يمتوم صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن سوميني قرآن واني قرآن اتقوج سكويا قيامة اكي وومبيا شفاء وين يكوي سوما قرآن. اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. قرآني itakuja siku ya kiyama ikiwaombea shafaa wale wanaoisoma Qurani, sio kuiangalia tu misikitini na nyumbani, na kuisoma na kuzingatia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usoma Qur'an maneno ya Allah na kuyazingatia. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul kitabun أنزلناه مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. هيك الكتاب تمكترمشيا كتاب chenye kubarikiwa ليدبروا آياته ili watu wazingatie aya zake wanaposoma. Kwa hiyo haitoshi kusoma peke yake Qur'an, bali inatakiwa tuzingatie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب, ili wakumbuke na wapate mawaidha wale wenye akili. Kwa hiyo wenye akili, ndugu zangu Waislamu, ni wale wanaosoma Qur'an wakazingatia yaliyomo ndani ya Qur'an. Hawa ndio aliowasifu Allah subhanahu wa ta'ala, liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Ndugu zangu Waislamu, hatusomi Qur'an, hatusomi maneno ya Allah ambapo yana thawabu nyingi mbali ya mazingatio tunayopata, lakini kuna thawabu nyingi kwa ajili ya kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakosa thawabu hizo wengi katika Waislamu. Mbona kuna wenzetu Waislamu wanasoma laila nahar kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Wengi katika Waislamu wamejiwekea uradi maalum wa kusoma kitabu cha Allah kila siku. Kwa nini sisi hatuwezi kujiwekea hivyo? Tunangojea mwezi wa Ramadhani. Nani katuambia tutafika mwezi wa Ramadhani ili tusome Qur'an? Inatakiwa Muislamu ajipangie kila siku wakati wa kusoma Qur'an. Tuna wakati wa kuangalia mapicha, lakini hatuna wakati wa kusoma kitabu cha Allah, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala matukufu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amekihifadhi kitabu hiki tangu alipokiteremsha mpaka siku ya kiyama. Kitabu hiki ni mahfudh,
kimehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote atakayejaribu kubadilisha hata herufi moja katika Qur'an. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi tumeiteremsha Qur'ani na sisi tutaihifadhi Qur'ani. Kwa hiyo vyovyote maadui wa Uislamu watakavyojaribu kujaribu kuibadilisha Qur'an hata herufi moja hawataweza ila yaumil qiyama. Qur'ani ni hii hii tangu Jibril alipomsomea Mtume SAW, Mtume akawasomea masahaba, ila yaumil qiyama itabaki hivi hivi, haijabadilishwa wala hakuna yoyote atakayesubutu kujaribu kuibadilisha Qur'an. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidhun. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. ndugu zangu Islam, Qur'ani ni maneno ya Allah ambapo hayakuumbwa. Itikadi ya Ahlusunnati waljamaa ni kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah hayakuumbwa. Ni moja katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala za ukamilifu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema idha shaa mata shaa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala idha shaa mata shaa, popote anapotaka na lolote analotaka analisema Allah subhanahu wa ta'ala. Moja katika sifa ambazo qaima bidhati Allahi subhanahu wa ta'ala ni maneno. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Allah ghairu makhluq, ambayo hayakuumbwa. Ni kama sifa nyingine za Allah, sifa ya uwezo, sifa ya kutaka, sifa ya ilmu, ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo hazikuumbwa. Na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yana herufi na yana sauti, na ndio maana Nabii Musa alayhi salam alisikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa mbinguni alisikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, akapewa sala hizi tano. Kama maneno ya Allah hayana sauti, angesikia vipi Nabii Musa? Angesikia vipi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kwa hiyo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an, hayakuumbwa na ni maneno yenye herufi na sauti. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, wakallama Allah Musa taklima. Wakallama Allah Musa taklima, Allah subhanahu wa ta'ala alimsemesha Musa, kumsemesha. Allah subhanahu wa ta'ala anatia taukid ya kuthibitisha sifa yake ya maneno, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema idha shaa mata shaa. Ndugu zangu Waislamu, na maneno ya Allah hayamaliziki. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi la nafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Law ingekuwa bahari ni wino wa kuandikia maneno ya Allah, bahari zingemalizika, maneno ya Allah hayamaliziki. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. بحر ينجمالزيكا قبل هاجمالزيكا من يا الله ولو جئنا بمثله مددا. حتى تكلت مسادة وبحر ينجيني بيا من يا الله سينجمالزيكا بحر ينجمالزيكا من يا الله سبحانه وتعالى. Ndugu zangu Waislamu, lazima kila Muislamu ajue itikadi ya Ahlusunna waljamaa kuhusu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an, kwamba Qur'ani haikuumbwa. Na hii ni rad ala almu'tazila waljahmiya, moja katika vikundi vya bid'a. Mu'tazila na Jahmiya wanasema maneno ya Allah yameumbwa. Hii ni itikadi potofu ya Mu'tazila na Jahmiya na wengineo katika Mu'attila. Kwa hiyo itikadi ya kila Muislamu, itikadi sahihi
ya kila Muislamu anatakiwa ajue na aamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah na haikuumbwa Qur'an wala maneno ya Allah hayajaumbwa. Kadhalik Injil ni maneno ya Allah haikuumbwa. Kadhalika Taurat, kadhalika Zabur na kila kitabu alichokiteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maneno yake na hayajaumbwa. Kila Muislamu anatakiwa aitakidi itikadi hiyo na kuacha itikadi za hawa watu wa bid'a kina al-Mu'tazila na al-Jahmiya na wengineo katika al-Mu'attila wanaokataa sifa ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba kuna dalili nyingi katika Qur'ani na hadithi za mtume zinazothibitisha sifa hii, sifatul kamal lillahi azza wa jalla ala ma yaliqu bi jalalihi wa azamatihi. Ndugu zangu wa Islam, hivi vikundi ni hatari. Vikundi vya watu wa bid'a, ndugu zangu wa Islam, ni hatari. Muislamu hataki kusikiliza wala kukaa na watu wa bid'a. Wanaharibu nyoyo za watu, wanaharibu itikadi za watu. Watu wa bid'a what, wacha hao Jahmiya na Mu'tazila na Jabariya na Qadariya na wengineo, hata watu wa bid'a hao wa sasa haifai mtu kukaa nao, wanaharibu itikadi za mtu. Na itikadi ndiyo roho ya Muislamu. Itikadi ni msingi wa kila Muislamu. Kama itikadi yako potofu, sala zako ni bure. Kwa hiyo kila Muislamu anatakiwa ajiepushe na kukaa na watu wa bid'a. Yakulu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wa qad nazzala alaykum fil kitab an idha sami'tum ayati Allahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghayrih innakum idhan mithluhum, innakum idhan mithluhum, mkikaa nao nyinyi ni kama wao. Innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqin wal kafirin fi jahannam jami'a. Haitakiwi kufanya mujamala na kukaa nao na kucheka nao. Watu wa bid'a wanaharibu itikadi za watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitutahadharisha pia na kukaa na watu wa bid'a. Yakulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, innama mathalul jalisi salih wal jalisi su kahamilil miski wa nafikhil kir. Hakuna vingine, mfano wa rafiki mwema na rafiki muovu ni kama yule aliyebeba marashi na yule mwenye kuvivia vyuma. Fahamilul miski, yule aliyebeba marashi, imma an yuhdiyak wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, ima atakupa marashi na ima utanunua kwake marashi hayo na ima utapata kwake harufu nzuri, rafiki mzuri. Ama yule nafikhul kir, imma an yuhriqa thiyaba, ima atateketeza nguo zako, wa imma an tajida minhu rihan muntina, ima utapata harufu mbaya kwa yule mvivia vyuma. Hadha mithal lilmubtadi, huu ni mfano wa mzushi. Ima atateketeza nguo zako au utapata kwake harufu mbaya, itikadi potofu. Tahadhari hii ni tahadhari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tahadhari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna aqwalu sahaba wasalafi salih zinazotahadharisha na kukaa na watu wa bid'a, wanaharibu nyoyo za watu. Na ni katika Mu'tazila al-Ibadhiyya, hawa ni katika Mu'tazila wana itikadi hizi potofu za kusema eti Qur'ani imeumbwa na hawana dalili yoyote, la min al-Qur'an wala min as-sunnah. Hawa wapotevu hawana dalili yoyote, kama ilivyo hali ya mubtadi'a wote, hawana dalili la min al-Qur'an wala min as-sunna wala min aqwali salafi salih. نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.